Haya mtazamaji, na wito kwa viongozi waliochaguliwa katika maeneo ya Nyanza na magharibi mwa Kenya kushiriki ama kushirikiana kwa karibu na serikali ya kitaifa ulikithiri kwenye maadhimisho ya siku ya Jamhuri huko magharibi mwa Kenya. Na mripota wetu Weekly for Kate anatusimulia kuwa viongozi hao wametakiwa kuungana kwa ajili ya kuboresha uchumi wa eneo hilo sambamba na ajenda ya maendeleo ya taifa hili. Hakuna mtu aweza kuwa kiongozi na afanye kazi ya peke yake bila kuhusisha wengine. Sharing of information, very critical. Identifying opportunities among our youth is very critical because our youth are our hope, our safety in future. Fanya kazi tuletee watu wetu maendeleo. So when you see us speaking together, don't think that kuna mtu amechukuliwa. My party leader is still Raila Amolo Odinga. But now Ruto is the president. Na mimi lazima niletee watu wa Busia vitu. So don't misinterpret these things. Najua akili ni nywele na kila mtu anazaki. Mimi nahitaji maendeleo kwa watu wangu, wale ambao walinipigia kura, wale wako nipigia. Ndio sababu hata ukiona rais mwenyewe wengine tu kwa tunasupport yeye, lakini tumeundwa kwamba hakuna roho safi, anataka maendeleo. Nijivute kando kweli? Bana. I also want to make it clear that I will continue to work closely with the national government because the two levels of government cannot afford to work in isolation. I wish to reiterate once more that my government is and will be zero tolerance to corruption, and that will not hesitate to dismiss any person found culpable of corrupt practices.